Haleluya, haleluya, Bwana Yesu wasifiwe. Na wasalimu nyote, mahali mlipo katika jina la Yesu Kristu. Nikiwakaribisha katika neno letu la jioni ya leo, Jumatano ya leo. Mungu akaenda kutulinda, akatunene katika mioyo yetu. Tukasikia ujumbe ambao Mungu anataka tusikie jioni ya leo. Kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na tuombe kabla hatujasoma neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na kuinua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu, wewe ni kimbilio, wewe ni mfariji. Katika maisha yetu Jehova tunahitaji wema wako, tunahitaji kuongozwa na wewe, tunahitaji Jehova Mungu kanena na mioyo yetu kulingana na mapenzi yako. Ni asante jioni ya leo Mungu kwa sababu ya neno lako takatifu, neno ambalo Mungu ni chakula letu ya kila siku. Mungu katulishe na neno lako na uinue mioyo yetu. Utatoendelea kukushukuru na kusema unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Kwa wageni, majina naitwa Joshua Mwiti, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi ni mmoja wa ubiri katika kanisa la Kimethodista Kawangware. Nashukuru Jehova kwa sababu ametutwika jukumu ya kuhubiri neno lake kwa watu wote wasikie neno injili hii, kwa sababu ndio ngao letu, ndio njia yetu, ndio ufariji wetu. Na wakati tunaangalia Mungu wakati wote, tunapata nguvu na wema katika mioyo yetu. Kanisa letu ni mahali ambapo kila mtu ambaye ingiapo katika kanisa hili ako na nafasi ya kufanyia Mungu kazi na kufanya kile Mungu ameweka ndani ya moyo wako, the purpose that God created for. Kwa hivyo nawakaribisheni nyote mahali ulipo Kenya nzima, na mahali unasikia ujumbe huu, na Mungu atakubariki. Somo letu tulipata kutoka kitabu cha Isaia 38 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Isaia 38 mstari wa kwanza mpaka 10. Na ujumbe wangu ama mada yangu siku ya leo ni kwamba kuwa na ujasiri, ama being confident with your God. Being confident with your God, ama kuwa na ujasiri na Mungu wako. Nitasoma. Siku hizo Ezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaia nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Verse 2. Basi Ezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana akasema, ewe Bwana kumbuka haya na kusii kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Ezekia akalia sana sana. Ine, ikawa neno la Bwana na likamjia Isaia kusema, enenda ukamwambia Ezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitasiongeza siku zako kisasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya daraja ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua litarudi madaraja 10 katika hiyo daraja ambayo limekwisha kushuka. Haya ndiyo maandiko ya Ezekia mfalme wa Yuda alipokuwa hawezi naye akapona ugonjwa wake. Alisema, katika usitawi wa siku zangu nitakwenda kuingia malango ya kusimu, nimenyimwa mabaki ya miaka yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
ili neno la Mungu takatifu jioni ya leo ni kuwa na ujasiri ndani ya Mungu, ama kuwa na ujasiri kwa Mungu wako. Lakini katika hii andeli tumea upata siku ya leo, ujumbe ambao uliletewa Ezekia na Isaia na nabii Isaia. Ezekia alikuwa ameletewa ujumbe. Na wakati tunaongea kuhusu ujumbe, kuna ujumbe ambao tunaletewa katika maisha yetu, ujumbe ambao unakufanya ukate tamaa, na kuna ujumbe ambao unaletewa ambao unakupea ujasiri katika maisha yako. Lakini ujumbe ambao Isaia analetewa, Ezekia analetewa na nabii Isaia, ni ujumbe wa kumkatisha tamaa. Anasikia ni kama kwamba hawezi endelea tena na maisha yake, ni mgonjwa, lakini analeta ujumbe kwamba atapona, atakufa. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa nafikiria kuhusu kifo, nilikuwa naangalia kila mmoja angeambiwa kwamba atakufa. Wangeambiwa kwanza kwamba utakufa, mtu angeona kwamba maisha yake yamefikia mwisho, ana mbele. Na maisha ni kama yameenda hivyo, lakini Mungu anamuita, Mungu anatuma nabii Isaia, anamwambia nabii Ezekia atengeneze nyumba yake kwa sababu atapona, atakufa. Ujumbe ambao unafanya Ezekia akate tamaa. Lakini kulingana na ujumbe wa siku ya leo, wapendwa, ni kwamba Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu kwa wale wamesimama na kumtazamia. Wale wamesimama wakitazama msalaba, Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana neno lake lazima litimilike. Na wakati Ezekia alisikia ujumbe huu kwa nabii Isaia, akuona, akutazama kile Isaia amesema, akutazama vile watu wamesikia, wale watu wamesikia ujumbe wamesema nini, akutazama nyumba yake vyema, akutazama mambo mengine, lakini alitazama mbinguni, akaelekea ukuta, akatazama mbinguni, akaambia Mungu, kumbuka yale nimeyatenda, kumbuka Mungu, mimi nimekuwa mtu ambaye amesimama na neno lako takatifu, mimi nimekuwa mtu ambaye ameenda na mwenendo mwema, Mungu niangalie tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu naye ni mwaminifu. Mungu naye ni mwaminifu. Basi wao inasema na ikawa neno la Bwana likamjia Isaia akisema, "Enenda ukamwambie Ezekia, Bwana Mungu wa Daudi, baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako." Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu Mungu anatumana, anapeana ujumbe wa pili, ujumbe ambao unampea Ezekia ujasiri, ni kwa sababu Ezekia alikuwa anajua Mungu wake. Ezekia alikuwa anajua ni Mungu nani anaabudu. Alikuwa anajua yule Mungu anatumikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ezekia alikuwa anajua yule Mungu anatumikia. Na ndio naona basi tu nasema Ezekia akageuza akaelekea uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, "Ewe Bwana, kumbuka haya, nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu." Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nilauliza swali hili, wewe wakati ungepata ujumbe kama huu ungeambia Mungu nini? Umekuwa wewe mwenyewe uko na ujasiri katika moyo wako ujue kweli siku kama ya leo, nikiambiwa kwamba siku zangu zimeisha katika ulimwengu huu, nitaambia Mungu haya? Wewe uko na ujasiri siku ya leo? Uko na ujasiri kwamba Yesu anaweza change my because of you? God can change his mind because of you. Ikiwa utaenda na mienendo mema, mbele ya Mungu, na Mungu atafikiria tena kukuhusu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu kwamba nimekuendea mbele zako katika ukweli na moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ezekia anaelezea Mungu yale aliyoyatenda, kwamba ametenda mema, ameenda na mienendo mizuri, na ametenda mambo mema machoni pa Mungu. Ujumbe ni kwako wapendwa, ujumbe ni wako jioni ya leo, kwamba wewe umetenda nini ili siku
yako ikifika, siku yako ikifika, utasiambia Mungu nini? Lakini niliangalia katika maisha yale tunaishi siku ya leo, kwamba tunapewa ujumbe mingi sana, tunapewa ujumbe, wewe mpendwa unapewa ujumbe, mwingine anapewa ujumbe, na katika ile hali ya maisha yetu unasikia ni kama kwamba uwezi endelea tena katika maisha yako. Unasikia ni kama kwamba maisha yamefikia mwisho, ni kama umefikia kikomo. Lakini jioni ya leo, kuwa na ujasiri mbele ya Mungu. Be confident with your God, and God will restore you back again. Kwa mara mingi watu wanakupea ujumbe, nimeanzia biashara yangu, lakini unaambia huyu sasa ameanzia hii biashara, familia yao ni nani ameanzia biashara ikaendelea vyema? Huyu anasema atanunua gari, kwao ni nani ameinunua hata wilbari? Haya ni mambo, huu ni ujumbe ambao unasikia kwa watu ambao unakukatisha tamaa. Wengine wanasema huyu amepewa, ameajiriwa na serikali, amepewa amepewa ofisi kubwa, yeye atawezana nayo. Hiyo ni serikali, atajua sio kama pale alikuwa anafanya kazi zake. Hii ni ofisi ya serikali, atawezana kweli? Huyo anapaswa aache hii kazi. Wapendwa, hebu niwaambie siku ya leo, hebu niwaelezee siku ya leo, kuwa na ujasiri na usimame, useme unamjua Mungu wako, na Mungu atakuongoza katika neema yake. Mungu atakuongoza katika njia zake. Mungu atakulinda katika wema wake. Mungu atakuongoza katika njia zake. Ujumbe, ujumbe, ujumbe. Wakati kama hii nchi yetu na dunia mzima tunapokea ujumbe kwamba kuna ugonjwa, tukapokea ujumbe, kila mtu akapokea ujumbe, mpaka kila mtu akakuwa na woga, tukakuwa hatuna ujasiri, tukakuwa na woga kwa sababu ya kukata tamaa. Tutafanya nini? Biashara zetu zimeanguka, hatuendelei mbele, hauwezi tembelea mwenzako. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ujumbe ambao tulipata. Lakini kwa sababu tumekuwa na ujasiri mbele yake Mungu, we have confidence with our God. We hope that God will restore us back again. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ni mwaminifu. Maana yeye ni Mungu. Maana yeye afananishwi na watu wengine. Yeye ni Mungu ambaye hawashindwa. Wapendwa, jioni ya leo, tusikize vyema, tujiulize vyema. Mungu akikuja tutasema nini? Kwa sababu tukiendelea kusema, tunaona maandiko vile inaendelea kusema, Isaia akitumwa na Mungu tena, anamwambia enda uambie Ezekieli kwamba nimemuongezea miaka ingine 15, kwa maana nimesikia maombi yake, na mimi nitasimamia hata nitasimamisha hata tu kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, wapendwa. Mungu ni mwaminifu katika maisha yetu, bora tu tukiwa na ujasiri katika maisha, tukiwa na ujasiri kwake, na tukijua yeye ni Mungu, na tukijua yeye ni Jehova, kwa sababu hawezi kufananishwa na mtu yeyote. Saidi, tukiangalia tunapoenda kumalizia ujumbe wetu siku ya leo, tunaangalia maneno yako katika kitabu cha Nehemia. Nehemia 4 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nehemia 4 mstari wa kwanza mpaka wa tatu unasema, lakini ikawa Sambarati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akakadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele za nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyia mboma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi cha kifusi, naye yameteketezwa kwa moto? Tatu, basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata iki wanachokijenga, angepanda mbwea angeugomoa ukuta wao wa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ujumbe mwingine ambayo Nehemia anapokea kutoka kwa Sambarati na Mwamori huyu anaitwa, na huyu Mwamori ambaye wanasema kwamba hata mbwea, Tobia anasema hata ukuta ambao unachengwa na hawa wana wa Israeli, hawa Wayahudi wanapojenga huu ukuta, hata mbwea. Na wakati nilikuwa naangalia, wapendwa, kuhusu mbwea, nilikuja kujua mbwea ako katika kirazi, yaani ni mdogo kushinda umbwa. Na ukiangalia hata umbwa mwenyewe hawezi kupanda ukuta wa mawe uanguke. Lakini kwa sababu
sababu ya kudhiakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya uchume mbaya wanakatizwa tamaa, hata mbwea. Kwa sababu ya madharau, kwa sababu ya kuonyeshwa bila una nguvu, wanasema. Na ndivyo wanasema. Akinena mbele za nduguze na mbele za Jesse na Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge watafanyaje? In fact, ambao ni viongozi, ambao ni nabii Nehemia, lakini wote wanaitwa Wayahudi ni wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ujumbe wanaitwa wanyonge, ati hawawezi. Na hivyo ndivyo inakaa katika maisha yetu wapendwa. Hayo ndio yanaenda katika maisha yetu wapendwa. Unakatishwa tamaa. Na nilikuwa nasoma hiki kitabu cha Nehemia nikagundua kwamba Nehemia alikuwa na ujasiri mbele zake Mungu. Akasema hata wafanye nini tutaendelea kujenga ukuta huu. Na ukiendelea kusoma saidi utagundua kwamba waliendelea kujenga ukuta mpaka wametafuta watu wa kulinda wakijenga ukuta. Kwa sababu nini? Kwa sababu walikuwa na ujasiri. Walikuwa wanajua Mungu ambao wanamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo wapendwa, tunapojua Mungu ambaye tunaabudu, tusijali ile uchumbe tunapata. Kuna uchumbe ya kukatisha tamaa na kuna uchumbe ambao utatupea ujasiri katika mioyo yetu. Na uchumbe ya kutupea ujasiri utatoka kwake Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukiambiwa tutakufa, tusijali. Nini? Paulo anasema katika Wafilipi 1:19-26. Kutoka 19 mpaka 29 kwamba kukufa kwake is again, to die is again, ama kwake ni is again, yani ni baraka kwake. Hata kukufa kwake ni baraka kuliko kuwa anaishi. Kwa sababu nini? Alikuwa anachua Mungu wake. Ajali ujumbe ambao unakuja katika maisha yake, lakini anamtazamia Yesu kwa sababu yeye ni mwaminifu, kwa sababu yeye ni Mungu, kwa sababu yeye ndiye anaongoza katika njia zake. Wapendwa, angalia Nehemia. Angalia Sambarati na Tobia wanaposema kuhusu Wayahudi kwamba ni wanyonge, kwamba hawana nguvu. Hebu angalia wale wafundi, mafundi ambao walikuwa wanatengeneza hekalu kama hili la Mungu. Lakini usikie mbwea akipanda tu ukuta kama unaweza anguka, ambayo ni madhiaka. Yaani kuchukuliwa ni kama kitunguni, unachukuliwa ni kama wewe hauna maana. Wanauliza kama hata unaweza kutengeneza ngoma, kama wewe unaweza toa dhabihu, unaweza jenga hata kwa siku moja. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu kwa sababu ni mwaminifu, siku zile Nehemia alikuwa anatazamia Mungu. He was confident with his God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tutazamie Mungu. Tuangalie Jehova na tujue yeye ni Mungu, na tujue anaweza yote, kwa sababu anaweza kutuinua katika maisha yetu, anaweza kutupea nguvu katika maisha yetu. Na tukimalizia tukiangalia katika Wafilipi ya kwanza, Philippians chapter 1 verse 4 inasema hivi. Verse 3 inasema, na shukuru, hii ni mambo ambayo Paulo alikuwa anaandikia Wafilipi barua hii akisema, namshukuru Mungu wangu kila ninapo wakumbukapo siku zote, kila niombapo ninyi nyote nikisema sala zangu kwa furaha kwa sababu ya ushirika wenu katika kueneza injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliyo ndilo hilo ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote yule ambaye alianzia kazi njema katika maisha yako, haleluya, yule alianzia kazi njema katika maisha yako wapendwa, who created you, yule Mungu ambaye alikuumba, yule alianzia kazi njema katika maisha yako ataikamilisha katika Kristo Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo ambayo Paulo alikuwa anaandikia kanisa la Filipi akiwaelezea, hata wakati anawakumbuka akiwaombea, anajua kitu moja. Kuna kitu anajua kwamba aliyeanzia kazi njema katika maisha yake, haleluya, yule aliyeanzia kazi njema katika maisha yake ataikamilisha katika Kristo Yesu. Na wewe mpendwa siku ya leo ambao uko
unanisikia na unasikia sauti hii, uko nchi yetu, uko nchi hata nchi ya nchi yetu, jiulize swali moja. Mungu huyu ambaye unaamini, Mungu ambaye unaamini, are you confident with your God? Wewe unamjua vyema, unaweza simama hata wakati sambarati, wakati Tobia watakuja wakudhiaki, utasimama? Wakati utaletewa ujumbe kwamba maisha yako yamekwisha, umeletewa ujumbe kwamba huwezi endelea, utasimama? Huu ujumbe wako, ili ni swali lako ambalo unapaswa kujiuliza na ujibu. Lakini yule, haleluya, lakini yule wapendwa, haleluya, alianzia kazi njema katika maisha yako, ataikamilisha katika Kristo Yesu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu anawapenda, anakupenda na ananipenda. No matter what you are passing through, not what you are passing through, God knows you better. Mungu anakujua vyema kuliko mimi. Mungu anakujua vyema kuliko mtu yeyote yule. Hata wale wanakupea ujumbe hawakujui, lakini Mungu wetu ambaye alitumba anakujua vyema kuliko hao wote wanakuletea ujumbe. Angalia Isaia, angalia vizuri, uangalie katika kitabu cha Isaia. Wakati ambao mahali tumesoma, wakati Ezekia analetwa ujumbe, hakutazama nabii, alitazamia Mungu. Na kajua huyu Mungu ndiye aliyeanzia kazi njema katika maisha yangu, na ndiye peke yake anaweza ikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Manabii hawataweza kumaliza maisha yako. Mapasta hawawezi kumaliza maisha yako. Serikali haiwezi kumaliza maisha yako. Lakini yule aliyeanzia kazi njema katika maisha yako, haleluya, yule aliyeanzia kazi njema katika maisha yako ataikamilisha katika Kristo Yesu. Na jioni ya leo tutasamia Mungu, tutasamia msalaba, na tutaendelea kubarikiwa, tutaendelea kuinuliwa, na tutaenda kusema tumemuona Mungu na tumeona wema wake. Ujumbe ukuja ambao unatupia nguvu, ujumbe utua mioyo yetu, lakini tutatazama, tutasame msalaba, na tujue Mungu ndiye anaweza yote. Na tuombe, na Jehova ataendelea kuwabariki katika maisha yenu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru na kuinua jina lako, ni asante Jehova kwa ujumbe ambao tumepokea jioni ya leo, kwamba Mungu tuwe na ujasiri kwako. Tunakutambua kwamba wewe ni Mungu, tunakutambua wewe ni Jehova, tunatambua kwamba unatupenda. Pokea sifa zote kutoka kwetu wewe Mungu. Tunajua Jehova tunaweza letwa ujumbe ambao unatukatisha tamaa, lakini tunasimama tukikutazama wewe Mungu, tukijua kwamba umeinua mioyo yetu, tukijua Mungu unatulinda na unatujali. Jehova, ni asante kwa sababu yoyote yule anasikia hili neno lako takatifu, unaenda kumuinua Mungu, unaenda kumpea nguvu. Kuna mtu anasema pale Mungu angetaka wokovu wake, naomba katika jina la Yesu Kristo Jehova, mahali alipo Mungu ukampe wokovu katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Jehova tena. Kuna mtu anasema pale Jehova amekaa katika shida yake kwa muda mrefu, kwa sababu alipokea ujumbe mbaya, kwa sababu alipokea ujumbe ambao Mungu haukumpea nguvu katika moyo wake. Na simama jioni ya leo, ikiwa Mungu ni mgonjwa, natazamia Mungu ni kimtangazia uponyaji in the mighty name of Jesus. Akapokea uponyaji sasa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine Mungu anahitaji kwamba urestore the family zao Mungu. Naomba katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya familia zote ambapo Mungu siko na misozo. Natangaza Jehovah, ukatembelee zile familia. No matter the message God, ailinganishi ile ujumbe uliletwa, lakini Mungu tunatazamia kwako. Mungu tuko na ujasiri kwako. Na Jehovah, tunajua you are going to restore families back in Jesus mighty name. Saidi Mungu, tunasimama kwa ajili ya kanisa letu, kanisa takatifu Mungu. Enda ukasimamisha Mungu njia zako. Enda Mungu ukasimamisha Mungu wale ambao watasimama wakihubiri neno lako na njia ambayo inafaa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Wale wote wanaohubiri neno lako Jehova, na weka mkononi mwako, ili Mungu kawainue kutoka hatua moja kwenda nyingine. Ni asante Jehova kwa sababu unatupenda. Ni asante kwa sababu ya nchi yetu. Ni asante Mungu kwa sababu utatulinda. Ni asante Jehova katika njia zetu, utakuwa pamoja nasi, utatutangulia. Ni katika jina la Yesu Kristo Jehova. Ni asante kwa wale watoto Mungu wanaenda kufanya mitihani Jehova, naomba katika jina la Yesu Kristo, ili Mungu kaendelee kuwalinda, ili Mungu neema yako ikashuke juu yako. Give them favor in the mighty name of Jesus.
Father, embrace your holy name and exalt you this evening, oh God. Mungu naamini wewe wema wako ni wajabu. Naamini nguvu zako ni za ajabu. Naamini njia zako ni za ajabu. Na yeyote Mungu atapokea ujumbe huu katika njia zako sote takatifu Mungu, unaenda kumbariki. Enda kumbariki Mungu katika chakula yake. Enda kumbariki katika maji ambayo anakunywa Mungu. Katika kazi zake kumbariki Mungu. Katika biashara zake kumbariki Jehovah, in the mighty name of Jesus. Kwa sababu wewe ni Mungu. Jehovah ni asante kwa sababu unaenda kutupia ujumbe mpya ambao unatoka kwako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amina, amina. Na tuseme neema. Na neema Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi zote sasa na hata milele. Amina, amina. Mungu aendelee kuwabariki na kuwatia nguvu. Saidi kwa wale wako karibu na sisi na wanasikia hii ujumbe. Wako karibu kwa wangwara hapa. Tunawakaribisha katika kanisa letu. Tukuje tuabudu Mungu wetu na Mungu ataendelea kuwabariki wote na saidi yenu mwaminifu. Pokeeni baraka zote katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom. God bless you.